Na hizi wiki moja nimekuwa kwa serikali, nimeona hii serikali imefanya mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa hapo nje. Sikujua ile iko ndani. Lakini sasa nimeingia ndani, nimeona ile iko ndani. Rais, nakuomba, wale tulikuwa tunaenda huku na huku tukiongea mambo, sasa utuwachie tufanye tu na wewe. Mumekubali? Mimi nakushukuru kwa sababu umesema sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Watu ambao wanaanza siasa mapema wapatiane muda ili tufanye maendeleo, na mimi nitakuwa mstari wa mbele rais kukuunga mkono. Na mimi najua hapa Kakamega hao ni mashemeji wako, watakuunga mkono hiyo serikali yako ya broad base. Sisi kama wana Kakamega tunakuunga mkono.